Nakuru ambaye nilikuwa nikiziona kwa umbali. Nikajua basi huko ndiko nitaelekea. Nilikuja na usiku huo Mungu akanilinda kwa njia hadi nikafika. Na baada ya kufika saa kukaribia ndipo nikajua niko tauni ya Nakuru. Basi kufika nikashindwa sasa ndaenda na njia gani. Nilifika around kitu 6 morning. But nikiwa nimesimama barabarani bado, kati ya zile gari moja ikapita ikitembea tu pole pole. Na nikashuku wamesha niona, maana ilipita kidogo tu kisha ikasimama. Iliposimama nami nikageuka nikarudi nikaingia pande wa stage. Sasa ndipo niliamua kile nitafanya, nitatafuta mtu ambaye atakaye nisaidia kupiga simu. Kwa hivyo nilipata mtu mmoja ambaye nilienda kumuomba simu. Baada ya kumuomba simu ili nipige, akaniambia yake haina credit. Kwa hivyo akanijulisha nijulishe mwenzake, niombe mwenzake. Lakini nami kuangalia mahali nilikuwa nimesimama nikakuta ni mahali pako very open. Na tayari ya watu nimewaona na bado wananifuata. So sikusimamia pale. Nikasema acha nitoke mahali ambapo pamejificha kidogo. Nilipokuwa nikitoka kwenda, ndipo nilisikia nyuma yangu nimeitwa. Nilisikia nimestuka, maana nilifikiria bado ni wale watu wako nyuma yangu. Lakini baada ya kugeuka nikapata kwamba ni mchungaji mmoja ambaye aliniona na akanifahamu. Na alikuwa na ripoti kwamba nimeshajakiwa. Kwa hivyo ndiye aliyekuja. Na mimi nilipomuona tu hivi, nilijua hata sio yeye, nilijua yeye ni Mungu ndiye amemtuma. Kwa hivyo ndiye alinishikishika, tukaja Nakuru Kingdom Seekers, ambapo nilielezea vile kumehappen, na basi wakaniombea. Na madhabahu yale yakavunjika, lakini pia kuna ripoti geni ambayo nilikuja naye kwamba kuna vifo vya waabudu ibilisi ambavyo vinaendelea kupitia maombi ambayo bado watu wanaomba. Kwa hivyo ombi langu pia bado ni kubwa sana, kanisa izidi kusimama bila kupuuza jambo lolote, na wajue kwamba maombi ambayo wanaomba ni maombi ambayo inafikia Mungu, na Mungu ambaye wanaomba ni Mungu ambaye anasikia maombi yao. Maana hata wakati nilikuwa kule, Wakristo wangeomba wale walikuwa wakisikia, na wakiwa katika hata mikutano yao walikuwa wakianza kusheki na viketi, na hata walikuwa wakiinuliwa juu na kugogeshwa chini. Kwa hivyo himizo langu ni kwa Wakristo, hata nami wazidi kusimama nami, maana mimi mwenyewe nimeshakata kauli, sirudi nyuma tena, maana nimeshajua kwamba Mungu ndiye pekee anafaa kuabudiwa, na kazi ya shetani nimeshakoma, nimeshaachana naye, sasa namfuata Yesu. Kwa hivyo wapendwa, wanazidi kusimama nami na maombi, na mzidi kujua kwamba Mungu anawapigania kwa njia iliyo kubwa sana, na ana mpango mzuri sana katika hili kanisa. Na tafsiri ambazo amewafichulia katika kanisa, sio makanisa mengi yamepata kufunguliwa hii macho, lakini maana kusudi ambalo Mungu akona na hili kanisa, ndio maana ameamua kufungua macho kwa njia hii, na hata kuwajulisha kwamba ni yeye pekee yake. Basi mbarikiwe sana, nimeokoka na tunazidi kuendelea katika safari moja.